Nani atanipa faida ya kula ugoro kijana? Nani atanipa? Nani atanipa faida ya kijana kula pariki? Hatusemi zafaa kwa wazee, tuanza hapa kwa vijana kwanza. Ipi faida anayopata kijana kula pariki? Ipi faida ya kijana kuvuta sigara? Wallahi nimetafuta kuangalia faida hii ya sigara kwa mtu. Wallahi nashindwa kusema kwamba mvutaji sigara hana akili timamu. Nashindwa kusema hivyo. Lakini sioni faida, achana na ule uharamu wa sigara kwa kijana wewe. Achana na ule uharamu wa ugoro na pariki unazovuta wewe kijana. Achana na hivyo vyote. Nini unachopata katika faida ya kimwili na kidunia? Hivi vijana mna akili kweli nyinyi? Upoteze pesa yako, upoteze muda wako, bali utafute madhara kuyaingiza kwenye mwili wako eti kwa kisa cha ujana, kwa sababu umeona wa magharibi wanafanya vitu kama hivyo na wewe unafanya? Ni kukosa akili. Uwezo ukawa na akili timamu ukawa unatumia vitu hivi. Jichunguze, una tatizo gani?